Yes, hello. Kwa majina naitwa Leoni Konstantini. Kwa mara nyingine tena nakuja kuwaelekeza jambo ambalo limewasumbua watu wengi sana. Kwa sasa hivi kwenye mtandao wa Facebook kumekuwepo na picha chafu, links zinakuwa zinawekwa, unakuta mtu bahati mbaya bila kujua akaunti yake unakuta tayari iko na hizo links za pornography. Sasa leo nakuelekeza nini inabidi ufanye. Kwanza kabisa njoo hapa kwenye hivi vidoti vitatu mkono wako wa kulia. Bonyeza hapo. Ukishamaliza kubonyeza, shuka chini mpaka kwenye settings. Ukishabonyeza neno settings, moja kwa moja shuka hadi sehemu ambayo imeandikwa profile and tagging. Profile and tagging. Nadhani hiyo sehemu inaweza ikawa inaonekana vizuri hapa. Unabonyeza hapo. Sasa baada ya hapo kuna kitu kinaitwa viewing and sharing. Kwenye viewing and sharing hakikisha kila sehemu umeizima, imeandikwa only me. Maana yake who can post on your profile? Nani anaweza kupost kwenye profile yako? Hapa friends badilisha. Weka only me, maana yake wewe pekee ndio uwe na uwezo wa kuweza kupost kwenye account yako au profile yako. Lakini pia hapo hapo who can who can see what others post on our profile, eh? Endapo ikitokea bahati mbaya posti kama hizo zimejiposti, ni nani sasa waone? Sasa hapa pia pazime, weka only me, wewe pekee ndo uweze kuona. Lakini pia ukishamaliza hapo kuna e-tagging. Who can see posts you are tagged in on your profile? Nani anaweza akaziona posti zile ambazo uko tagged? Hapa kisha unaweka only me. Yeah, weka only me. And when you are tagged in a post, who do you want to add to the audience of the post if they can't already see it? Kama hawajaiona, ni nani wengine ambao ungehitaji waweze kuiona au waweze kuongezea audience wengine? Na hapa pia kisha umeweka ni only me. Ukishatoka hapo njoo kwenye reviewing. Reviewing ni maana yake ni kwamba kitu ambacho kiko posted kwenye account yako, na wewe mwenyewe kwanza ukihakikishe. Kwa mfano, review tags people added to your post before the tags appear on Facebook. Manake kwanza angalia nani wamekutagi, lakini pamoja na kutagi kabla posti yako haijaonekana kwenye Facebook. Je, uitazame wewe kwanza? Hapa pawashi hapa. Ukikuta pako off kama hivi akisha unapaweka on kwa design hiyo. Hapo hapo pia review post you are tagged in before the post appears on your profile. Yes. Post pia ambazo wamekutagi nazo hakikisha kwamba unaziona wewe kwanza, napo washa. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo yote utakuwa umeweza kupambana na watu ambao wanaiba account yako kwa ajili ya kuposti hizo pornography. Yaani hapa naogopa hata kushuka zaidi huku, maana kuna ambayo ipo huku. Kuna ambayo ipo huku chini huku, siwezi nikashuka zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo namna pekee ambayo tutaweza kuwasaidia wenzetu ambao account zao zimeibiwa, ziko hacked au zimeposti hizo links za pornography bila wao kutambua. Nitaweka na maelezo chini chini ya video hii, utaweza kusoma kama hujaweza kuelewa nilivyofanya kwa haraka. Niseme asante na karibu sana, subscribe kwenye hii channel yangu ili uweze kupata video nyingine mbali mbali. Asante.